Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu. Nimeamua kufanya mchakato wa utekelezaji wa lile agizo. Ofisi ya makamu wa rais kwa maelekezo ya mheshimiwa rais ya nishati safi ya kupikia ilikuwa ni kwamba sasa tuanze kutumia nishati nyingine mbadala ya gesi na mkaa. Kumbukeni mwaka jana tulitoa maelekezo kwamba taasisi za umma zote zenye watu kuanzia 100 mpaka 300 waache kutumia kuni na mkaa, na pamoja na kuni na mkaa itapofika Januari 2024, na zile zenye zaidi ya watu 300 na kuendelea itapofika Januari 2025 waache kutumia kuni na mkaa. Mheshimiwa DC, tushukuru sana katika kipindi hichi ambacho tunajua taasisi nyingi sasa zina watu zaidi ya 300. Lakini tushukuru kama sasa hivi karibuni FDC nyingi, karibu 80% wameanza kutumia gesi. Lakini shule zetu za sekondari nyingi na wameanza kutumia gesi, kwa mfano Mtwara Teki, Luvu Sekondari, Musoma na zinginezo. Lakini baada ya kutumia gesi wameona kwamba matumizi ya kuni na mkaa mwanzo walikuwa wanatumia kwa mfano pale Ruvu milioni 6 kwa mwezi. Sasa hivi wanatumia milioni 2 kwa mwezi. Kwa hiyo wamefanya saving karibuni ya milioni 4. Taasisi zote ambao wameanza kutumia gesi sasa hivi wanaona faida ya kutumia gesi. Ambao tuna imani sasa hivi majeshi letu la magereza kupitia magereza yetu, lakini kambi za JKT nadhani nao sasa wataanza speed kubwa sana ya kutumia nishati mbadala, kwa sababu maeneo hayo ndio wanatumia sana nishati ya kuni na mkaa. Zoezi hili hapa ilikuwa ni kwa ajili tu, sio hilo. Manake mwanzo litafasiri watu vibaya kwamba hata kina mama sasa hivi watakuwa watashindwa kupika sababu kuna agizo hilo. Hapana, lile lilikuwa agizo, lile lilikuwa nihusu taasisi za umma na binafsi zenye watu wengi. Hii gesi hii nilianza na chama, Mheshimiwa DC, wajumbe wote wa Halmashauri Kuu ya CCM Wilaya ya Kisarawe, wilaya nzima wote nimewagawia mitungi ya gesi. Lengo ni nini? Kwa sababu chama chenyewe ndio kinahamasisha swala zima na matumizi ya nishati mbadala na utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo wajumbe wote wilaya Kisarawe Halmashauri Kuu wote tunapata mitungi ya kuni na gesi. Lakini sasa hivi naenda katika, nataka kina mama ntilie wote wilaya Kisarawe wote waanze kutumia gesi. Na ndio maana zoezi hili tumelianza hapa leo. Kupatia Mamalishe na Babalishe yote mitungi ya gesi. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, tutaenda zoezi hili wilaya nzima inshallah, Mungu akijalia. Tumeanza na hapa Kisarawe, lakini tutaenda maeneo yote, Manero Mango, Kibuta, Chole, Mzenga, kote. Tunataka wote wanaojihusisha na biashara hizi za Babalishe na Mamalishe angalau sasa waanze kutumia nishati nyingine mbadala kwa lengo la kuanza utunzaji wa mazingira. Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu.